Mogunga untie. Mambo. Mimi nitaongea sekunde sifuri peke yake. Jambo la kwanza, mnakubaliana na sauti yangu ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga? Jambo la pili, mimi nimesoma gazeti leo. Mimi nilikuwa na sababu mingi sana za kupinga William Ruto. Nilikuwa najua katika magala ya kitaifa kukiwa na mahindi anaweza iba. Nilikuwa najua katika National Treasury kukiwa na pesa anaweza iba. Nilikuwa najua kitu chochote, mashamba na kadhalika, anaweza iba. Ile mnishtua leo ni kwamba nimesikia katika vyombo vya habari ati yeye miaka 5 ama 4 iliyopita alikuwa karibu kuchapa Uhuru Kenyatta kibao. Si mmesikia hiyo? Alisema ati he almost slapped the President of the Republic of Kenya. Swali ambaye nawauliza nyinyi na najiuliza mimi, mtu huyu ambaye ana uwezo wa kutaka kupiga rais kibao, tukipatia polisi na jeshi, atafanya wananchi nini? Atafanya wananchi nini? Atafanya wananchi nini? Kwa hivyo lazima William Ruto tupeleke wapi? La mwisho na la muhimu, mimi natoka katika chama cha ODM. Na mimi nimesema kule Mombasa nitafanya bidii kwa hali na mali, mvua jua, usiku mchana, giza mwangaza, nilete governor ya ODM, senator ya ODM, mbunge ya ODM, women rep ya ODM, MCA ya ODM. Na hapa Homabay mtafanya namna gani? Kwa Gladys Wanga, Moses Kajuang, namna Bensuda na Karoli. Mungu awabariki. Haya, asante sana governor. Alika governor wa Homabay, Mheshimiwa Gladys Wanga.